Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi cha Pesa Zako. Kumbuka hiki ni kipindi ambacho huwa tunakupatia elimu ya masuala mbalimbali yanayofungamana na uchumi wako na masuala yako ya kuweza kutafuta pesa katika ulimwengu wa kazi na mambo mengine yale ambayo huwa unashughulika nao. Ni furaha yangu kuweza kuwa naye siku nyingine hii ya leo, jina langu likiwa ni Idi Musiemi. Mtazamaji, wajua kuwa thuluthi moja ya maisha yako itatumika katika kufanya kazi? Mtu aliyefika miaka 60, ambayo ndiyo miaka ya kustaafu hapa nchini, tayari atakuwa ametumia takriban miaka 20 ya maisha yake kutafuta pesa. Kwa Muislamu, kazi ni ibada ambayo yafaa kufanywa kwa elimu na ujuzi na kulinda mipaka ya sheria ya dini yake ili uweze kujieka katika sheria za Mwenyezi Mungu. Leo katika studio niko naye mwenzangu Suad Hamid Bafagi ambaye ni mkufunzi wa masuala ya kifedha, na natumai kuwa tutakuwa nenye kufaidika na kuwepo kwake hapa siku hii ya leo. Kumbuka mada yetu leo ikiwa ni uchumi wa Kiislamu. Naam, karibu sana Bi Suad. Ni furaha yetu kuweza kuwa nawe siku hii ya leo, na kama nilivyoelezea watazamaji wetu ni kuwa wewe ni mkufunzi wa masuala yanayofungamana na uchumi na mafunzo ambayo yanafungamana na masuala kama haya. Lakini kabla ya kuingia kote kule na kutaka kujua kwa zaidi ni shughuli zipi hizi, pahali pazuri pa kuanzia ni kuhusu huu uchumi wa Kiislamu. Tunapozungumzia uchumi wa Kiislamu, huwa tunazungumzia nini? Shukran. Nafurahi kuwa hapa kwa kualikwa. Actually, ulivyonialika kuzungumza mada hii ya pesa zako, nilifurahia kwa sababu kabla sija kuingia kwenye uchumi, niliona ni umuhimu kwa sababu sisi tumesomea mambo ya masala ya fedha kwa masomo yetu ya kiduniani, ya secular education, tunafundishwa finances. Lakini zaidi tu focus huwa ni nini vyanzo vya fedha, namna ya kuhesabu, accounting, namna ya kuweka akiba, kukuza zile fedha. Lakini haidi kwa haigusi nini Uislamu inasema kuhusu fedha. Naam. Ila kama umefanya Islamic finance kama mimi vile. Kwa hivyo naona ni muhimu mujtamaa yetu ijue fedha kwa upande wa dini ya Kiislamu pia. Kwa hivyo nimefurahikia kuja kuzungumza kuhusu pesa zako. Shukran sana. So nikienda kwa swali la kwanza, ulikuwa unasema nini uchumi wa Kiislamu? Uchumi wa Kiislamu tu kama watazamaji, kama Waislamu, pengine tuweze kuelewa hapa hivi, sababu najua ndio mwanzo wa masala yanayofungamana na fedha. Kama ulivyosema kuwa katika skuli tuwafundishwa mambo mengi, ila katika hili la sharia hapa hivi ambalo nafikiria mali pake pazuri pa kufundisha ni katika madaris zetu, katika shule za madrasa. Lakini pia madrasa tunajua na changamoto nyingi, huwa tupati fursa ya kuweza kufundisha somo kama lile. Sasa tuna fursa ya kuweza kupata somo kama hili kutoka kwako. Tujue huu uchumi wa Kiislamu ni nini haswa. Okay. Kinazungumziwa. Sawa, kabla sijaenda kwenye uchumi wa Kiislamu, mwanzo nitataka tu ukisikia jina uchumi ama economics, kitu gani haja kwa akili yako? Inakuja masala ya pesa, masala ya kazi. Kabisa. Kwa hivyo ni pesa, namna ya kutengeneza mali. Ukienda katika masomo yetu secular education, economics ama uchumi imebainishwa kama ni ufahamu wa vipi unajua rasilimali ya hapa duniani. According to secular education iko ina upungufu. Okay. Kwa hivyo lazima tutafute namna ya kutumia ile rasilimali ambayo ni chache, kitu gani tuipe upembele. Hatuwezi kuzalisha kila kitu. Naam. Kwa hivyo according to secular education kuna scarcity ya resources ambayo inafanya tuangalie kitu gani tunaweza kuizalisha na kitu gani kuiwata. Hiyo ni kiduniani masomo yetu. Lakini nilikuwa nataka mwanzo tufahamu uchumi kwa namna ya Mwenyezi Mungu alivyotuambia yani elimu ya kidini according to the Quran na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, uchumi inasema nini? Ukiangalia suratul Rahman. Okay. Hiyo Mwenyezi Mungu ameanza na
kuwa amesema bismillahir rahmanir rahim ar-rahman allama al-quran khalaqa al-insan allamahu al-bayan ash-shamsu wal-qamaru bihisban aya kwanza paka aya 9 ameanza mwanzo kusema kutaja zile vitu ambao ameviumba الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها وضع الميزان ألا تضغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان هapa tunaambiwa Mwenyezi Mungu ameumba kila kitu kwa mizani na sisi binadamu tumeletwa hapa duniani kama khalifa ya kuangalia uumbaji wote ambao Mungu ameumba lakini lazima tuweke uadilifu kwa hivyo hakuna upungufu wa rasilimali. According to Quran, kila kitu kimeumbwa sawa sawa na kwa mizani, lakini lazima kuwe na uadilifu. Kama nakuelewa vizuri, wajaribu kutuelezea hapa hivi uchumi ni nini, na katika maelezo ya wale wasokuwa Waislamu ama wadadisi wa masala ya kiuchumi, wasema kuwa katika uchumi, rasilimali wana kiasi. Si rasilimali za kutosha. Lakini katika Uislamu tuambiwa kila kitu Mwenyezi Mungu alichokiumba ni cha kututosheleza kabisa. Sawa sawa. Kwa hivyo hiyo ni muhimu kwa sisi tukufahamu. Kwa hivyo ndio nasema kila tunapoenda kwa mashule yetu na kusomeshwa hii information ina sink. Naam. Kwenye akili zetu kuwa duniani kuna upungufu. Kwa hivyo lazima tuangalie kitu gani tunaweza fanya, kitu gani tuache. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kila kitu amekiumba kwa mizani inavyotakikana. Binadamu lazima awe na uadilifu ya namna anavyoangalia hizi creation iliyoko duniani. Naam. Okay? Kwa hivyo hiyo ni kwenu. Sasa tufahamu uchumi wa Kiislamu. Uchumi wa Kiislamu iko na taasisi ya akida ambao uchumi zingine hakuna. Ndio maana tunaona uchumi wa Kiislamu ndio uchumi ambao wa kisawasawa ambao inaweza kutatua shida zote za binadamu. Kwa sababu iko akida ya Kiislamu na hiyo ni belief. Sisi kama binadamu kama Waislamu tuna imani kuwa mafunzo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake ndio iko sawa. Kwa hivyo ile kitu tumeambiwa sawa nimekupa hii mali itumie namna hii, ifanyie hivi, utafuata bila kushuku wala kuwida. Sio. Kwa hivyo hiyo inafanya, hiyo ndo tofauti ama Islamic economics, uchumi wa Kiislamu ni based on akida, which ni ya Kiislamu. Ukiangalia Uislamu, kufahamu tu Uislamu, Uislamu una mafungo matatu. Kuna akida, which ni kuamini, faith. Kuna sharia. Sharia ni jinsi ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ametuumba na tumetuambia hivi tunataka mwabudu. Ameweka mipaka na akafungua mambo mengine. Kabisa. Naam. Na akaweka pia nini? Sharia. Sharia kuna ibadat. Okay, ibadat, mambo ya sala, saum, zaka. Hizi nimewapa ni nguzo za Kiislamu nataka mwabudu kwa hivi. Na ameweka pia muamalat. Sharia pia kuna muamalat. Muamalat ni namna vipi utaingiliana na binadamu wenzako. Masala ya kibiashara yako kwenye muamalat. So tukisema sisi Uislamu it's a way of life, ni namna ya kuishi. Upande mambo ya kifedha pia ni part ya dini. Kwa hivyo ni muhimu tufahamu vipi dini mambo ya fedha, vipi mazo tujue hii mambo ya fedha vipi tuifahamu. Ushafahamu kwa sababu ni part ya dini, ni part ya Uislamu. Kuna ile fikra kwenye mujtamaa kuwa fedha ama kama unatafuta njia ya pesa hiyo ni mambo ya duniani. Sisi Mwenyezi Mungu ashatupa riziki yetu. Naam. Tushuridhike tulionayo basi. Na kunao kinaa kuridha ya kadar lakini pia unaambiwa ufanye bidii. Muamalat ndio maana kuna muamalat ambao ni masala ya pesa, masala ya siasa, masala ya jamii yote yako kwenye muamalat. Na mwisho ni akhlaq ambao ni maadili na jinsi ya kuishi na watu kivizuri. Kwa hivyo uchumi wa Kiislamu ni uchumi ambao inapendekeza binadamu ama watu kutafuta njia ya halali fedha ya kwa upande wa halali. Iko dalili kwenye Qur'an suratul Muzammil aya 20. Ni aya ndefu sitaipitia lakini inasema nini?
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema najua kuwa binadamu hawataweza maybe kuswali tahajjud alipokuwa ilipokuja tahajjud salatu tahajjud kuwa ni faradhi. Kana akasema najua itakuwa maswali lakini pia itakuwa maybe taklifu kwa binadamu. Utakuwa na uzito. Utakuwa na uzito. Na. Kwa hivyo swali ama soma Qur'ani kwa ile wakati ambao waweza. Sababu kutakuwa time watu wengine watoka nje watafuta riziki. Hiyo iko kwenye Qur'an. Hiyo ni dalili kuwa binadamu anapendekezwa aenda tafute njia ya kuleta mapato ya halali, fedha za halali. Naam. Kwa hivyo kwa mukhtasar, uchumi wa Kiislamu ni uchumi ambao imelinganishwa ama ina taasisi ya dini ya Kiislamu. Na pengine tunapozungumzia uchumi wa Kiislamu, tayari tunajua kama hapa hivi nchini ama kwa wengi wetu tumesikia mifumo mbalimbali ya kiuchumi. Kuna uchumi wa capital, kuna uchumi wa communism na aina zingine nyingi. Pengine huu uchumi wa Kiislamu watafautiana vipi na hii mifumo mingine ya uchumi? Swali muhimu, kwa sababu kabla hatujafahamu uchumi wa Kiislamu ama njia ya kufahamu uchumi wa Kiislamu pia kujua tofauti yake na uchumi zingine. Na. So kunao uchumi tofauti kama ulivyosema, kuna socialism ambao ni uchumi wa ujamaa. Ukiona uchumi huu, kunazo nchi zingine wana practice ama zilikuwa wakipractice zaidi. Sasa kidogo uchumi ambao nchi nyingi wanatumia ni uchumi wa capitalism ambao ni uchumi wa ubepari. Lakini tofauti yake ni nini? Uchumi wa ujamaa ni mfumo wa kisiasa na uchumi ambapo mali na njia za uzalishaji zinamilikwa kwa pamoja. Wao wanaamini kuwa kila kitu inafaa imilikiwe kwa usawa na kwa pamoja na sana inathibitiwa na serikali. Okay. So utaona ujamaa unatokana na wazo kwamba umiliki wa pamoja na wa umma wa rasilimali na njia za uzalishaji husababisha jamii iwe ina usawa. Ukiangalia hii concept ni nzuri lakini pia ina disadvantages zake. Moja ni kuwa serikali ndio iko ina in charge ya kila kitu. Kwa hivyo inafanya zile biashara za kibinafsi zisiendelee sana. Haileti ile motisha ya kushindana, innovation, competition. Kwa hivyo inafanya ile uchumi isikue inavyotakikana. Hiyo ndio sababu ambayo imefanya hii aina hii ya uchumi isiendelee. Ikaja ikawa replaced na uchumi wa capitalism ambao ni uchumi wa ubepari ambao nchi nyingi sasa dunia tunaoishi nyingi tuko under capitalism. Takriban sababu pia tukiangalia kama hapa hivi jirani zetu Tanzania, mfumo wao mpaka hivi majuzi ulikuwa ni mfumo wa ujamaa, ni kuwa serikali ndio inamiliki vyombo vyote vya uzalishaji katika ile nchi. Ukitaka ardhi ni ya serikali, pengine ukitaka mtaji utaenda katika benki ya serikali. Na tuliona athari zake ni kuwa kulikuwa hakuna ushindani mkubwa pale kiuchumi. Kwa hivyo nafikiria mfano mzuri wa mfumo kama huu wa ujamaa itakuwa ni Tanzania kabla pia naanze kuchukua mitindo fulani kutoka kwa mfumo wa capitalism. Yeah. Naam. Kweli. Na hiyo ndio kama nilivyosema disadvantage yake kubwa ni ile hakuna hima ya watu kufanya kazi zaidi. Kwa sababu kila kitu kwa kwenye control ya serikali. Serikali ndio inaamua uzalishaji utakuwa vipi. Capitalism imekuja zaidi ni nini kiuchumi ambao ina zaidi na ina imepanua biashara za kibinafsi. Lakini madhumuni ya mtu kuwa na especially ya capitalism ni nini? Kufanya kuongeza faida. So utaona ni maslahi zaidi, inaangalia maslahi ya mtu binafsi na kuweka uhuru mle, zile biashara za kibinafsi zinaweza kufanya chochote bora itengeneze faida. So utaona fine kuna businesses zimegrow, biashara ni nyingi, private companies ndo ziko in control zaidi. Lakini pia nao ina disadvantages zake. Kwa mwanzo imeleta kama tuseme nini, tamaa. Kila mtu, kila biashara hawaangalii tena ile uadilifu
hawangalii ile usawa, hii ni sawa ama si sawa. Wao aim yao, goal yao ni nini? Kutengeza faida zaidi. So kumekuwa na loto utamaa nyingi, kuna namna ya kujaribu ku greediness na tuseme nini, huangalie yani maslaha. Kuna ufisadi mwingi umetokana na mfumo kama ule. Kabisa. Na. So kuna ufisadi nyingi umekuja na capitalism. Ukiona shida zilioko sasa duniani ya inequalities, ya vipi poverty imegrow, umaskini duniani, na mali nyingi kwenye mikono ya watu kidogo. Yote hii ni nini? Kwa sababu ya capitalism. So sidhani capitalism ama uchumi wa ubepari ni uchumi ambao unaweza kuwa uchumi wa uadilifu ambao binadamu wote, maslahi ya binadamu wote itaangaliwa na kwa uchumi huo. Ndio maana uchumi wa Kiislamu ni tofauti. Uchumi wa Kiislamu tofauti yake, wewe mwanzo binadamu kama Muislamu unaamini ile mali si yako. Ile mali ni ya Mwenyezi Mungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndo Ar-Razzaq, na anayekupa. Kama ni tajiri, kama una biashara, kama umeandikwa kazi, ile riziki unaopata mwisho wa mwezi ama kwa biashara yako, wewe unajua hii si yangu, hii ni ya Mwenyezi Mungu na mimi amenipa amana. Vipi nitaitumia hii mali? So ukiwa unayo hiyo kwa at the back of your head, kuna utataka uadilifu uwe uko. Uitumie vile inavyotakikana. Uwape maskini vile ulivyoamrishwa, utoe zaka vile ulivyoamrishwa. Manake inahamasisha u grow competition, private companies kwa na biashara zao. Lakini hapo hapo unaambiwa pia toa, wape maskini. Usijaribu ku zaka ni part of tax. It's just ni tax ambayo haijulikani ni kwa upande wa Uislamu, lakini ni tax. So unafaa utoe kwa wale ambao wanaweza. Na wale ambao hawajiwezi pia wanafaa waangaliwe. Ndio maana uchumi wa Kiislamu, hiyo ndio tofauti ya uchumi wa Kiislamu na uchumi hizo zingine, capitalism na socialism. So we believe ilifika time wakati ukiangalia history ya Kiislamu ilikuwa hakuna maskini. Wakati wa Umar bin Abdul Aziz alikuwa kwa actual anatafuta nani nimpe zaka. Kama hii ili happen duniani, na hii ili happen kwa nini? Kwa sababu ya uchumi wa Kiislamu. Kwa hivyo uchumi wa Kiislamu ndo ni suluhisho ya matatizo yote ambayo tunayoishi sasa. Ukisema kuwa kulikuwa hakuna maskini wakati ule, ni kumaanisha kuwa uchumi wa Kiislamu ulikuwa wafanya vizuri sana. At that time Waislamu ndo kuko, yani inaitwa golden age of Islam. Okay, ulikuwa kuna nguvu na Waislamu wanatawala. Na Waislamu wakitawala na kulikuwa kunao leaders ambao wanajua Uislamu na wanafanya according to sharia ya Kiislamu. Kwa hivyo uchumi wa Kiislamu ndio kuko unatumika. At that time ilikuwa kuna tafutwa nani nitumpe nani zaka. Kwa hivyo hiyo ndio inaonyesha tofauti ya Islamic economics na economics zingine ambao tunavyoishi sasa. Umaskini umejaa, watu hawana majumba, hawana chakula. Angalia tofauti. So inakuonesha wazi uchumi wa ubepari na uchumi wa Uislamu na tofauti yake. Naam. Na ile results pia. Katika kuangalia tofauti ya hii mifumo ya kiuchumi kulingana na ile taswira napata kutoka kwa maelezo yako, ni kuwa tukichukua mfano wa uchumi wa ujamaa, ni kuwa serikali inamiliki mali. Tukiangalia katika uchumi huu wa capitalism, ni kuwa ni watu binafsi ndio wanaomiliki mali. Katika uchumi wa Kiislamu anayemiliki mali ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwenye suratul Rum Allah anasema nini? Allahu alladhi khalaqakum thumma razaqakum thumma yumitukum thumma yuhyikum hal min shurakaikum man yaf'alu min dhalikum min shay'in subhanahu wa ta'ala umma yushrikun. Mali mwenye kuimiliki ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amewapa binadamu, sisi binadamu tumeletwa duniani kama nani? Khalifa. Kama usimamizi. Yes. Usimamizi, usimamie kila kitu. Kila kitu, ardhi, kila kitu umewekwa kwa tuifanye vile tunavyotaka, tuifanyishe kazi na tuishi kwa vizuri.
So sisi ni khalifa hapa. Kwa hivyo ile mali pia Mungu akikupa ni mali yake. Lakini amekupa wewe iza kuwa vitu viwili. Ndio sangine subhanallah tuomba khairi, tuomba mali, lakini tuombiwa nini tuombe mali ya khairi. Kwa sababu ile mali uweza pewa na ikawa ni fitna. Mungu anakupa kama test. Utafanya vipi wewe? Utafanya ile vile mimi nakuamrisha ama utaenda ile mali itakuletea kiburi. Shona watu wengine wakipata pesa wao makibri. Na. Wanahisi sasa hii ni kwa ujuzi wangu, ni uwezo wangu, ujuzi wangu, bidii yangu ndio imenifanya niwe na mali nyingi. Kwa hivyo mali kujibu swali lako, mali kwa uchumi wa Kiislamu inatoka na kuna milikiwa ni mali ya Mwenyezi Mungu. Na nafikiria hilo ni jambo muhimu liwe ni lenye kuweza kujulikana, kwa maana hilo ndio jambo linaunda msingi wa mazungumzo kama haya. Ndio isije ikawa katika vipindi vingine tutakapokuwa tukizungumza mtu ajue hatuzungumzii mali yake, si kuwa tujaribu kumuingilia na kujaribu kumpangia mambo yake. Ni ajue kuwa ikiwa mimi ni Muislamu na nina mali, mali yangu hata kama nimepata kwa mfumo wote ule, lakini najue mfumo unaotumia ni mfumo wa Kiislamu na mali na tumia ni ya Mwenyezi Mungu. Kuna aya ambazo alhamdulillah umezigusia, na pengine kama pia una hadithi, pengine chanzo kile nitaka kupata ni kuwa huu uchumi wa Kiislamu chanzo chake ni kipi, kimeanzia wapi? Tunajua taasisi ya kwanza mtume aliyotengeza baada ya kuhamia Madina ilikuwa ni msikiti. Taasisi ya pili aliyotengeza ilikuwa ni soko. Kwa hivyo inaonyesha kuna umuhimu hapa hivi, haya masala ya ibada yamechanganywa pamoja na ile masala ya kibiashara. Kwa hivyo ni mambo ambayo tuwezi yachanisha. Lakini pengine kama waweza uturudishe katika hii historia ya kule kuanzisha, yani lengo lilikuwa ni nini mtume kuja kutwekea soko baada ya kutwekea msikiti? Lengo la huu uchumi wa Kiislamu ni nini? Ni kitu gani mtume alikuwa jaribu kutufunza na kutuonyesha? Muhimu hiyo, swali zuri hilo, na huwa napenda mtu akiuliza hiyo, kwa sababu kwenye mshtama yetu tunaona mtu akiwa Muislamu ama anafaa awe ni mtu wa kuswali, kufunga, basi hiyo ndo lengo lake, kwa sababu riziki imeandikwa, nishaandikiwa riziki yangu ni hii. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ni kila kitu, ni Mwenyezi Mungu ndo anayo, ni anamiliki kila kitu, na ashaniandikia riziki yangu hii inatosha. Kwa hivyo mimi wacha niswali nifunge inatosha. Lakini si sawa kama unavyosema. Mtume mwenyewe ameonyesha nini? Sallallahu alaihi wasallam ameanza soko. Kwa nini anataka watu wafanye bidii, wafanye kazi, wamiliki pesa zao? Ingekuwa hakuna dini pale ilipofika, ni kwa sababu of course kudra Mwenyezi Mungu na nini, na pia zile wale wenye kuwa na mali waliisaidia Uislamu. Khadija radhiallahu anha alikuwa ni mwanamke aliyojua mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa anijukana ni mtu tajiri na ana biashara zake, ameisaidia Uislamu kwa hali na mali. Hivyo hivyo masahaba Abu Bakar bin Siddiq, Umar bin Khattab, Uthman bin Affan, hao wote ni masahaba ambao walikuwa na chao na pesa zao, na walikuwa kila inapotakikana katika dini ya Uislamu, kama kuna vita, jihad, kama nini, wanatoa pesa zao kuisaidia leo Uislamu kukua. Kwa hivyo taasisi ya masala ya uchumi na masala ya biashara ni masala muhimu. Umar bin Khattab alisema ingekuwa umaskini ama ufukara ni mtu ningemua, ningempiga upanga. Kuonesha ufukara si kitu ambacho kinapendekezwa kwa umma ya Kiislamu. Umma ya Kiislamu inataka umma iwe umma ya nguvu, umma ya sulta, na nguvu inatoka na nini? Mali ni muhimu. Naam. Ukiwa una mali, utafanya mambo mangapi? Ili yule ukiwa na pesa, tuseme una pesa, wewe ni mtu one of the billionaires. Naam. Utafanya nini? Nitahamia Maka kule. Nikiishi karibu na msikiti. Na nini tena unaweza fanya? Kuna kheri nyingi za kufanya, kuna kusomesha watoto, kuna kuinua maskini. Kuna mambo mengi. Kuna mambo mengi. Na nafasi nzuri inakupatia ile mali. Sasa hiyo ndo kama Muislamu
iwe ni tunafikiria hivyo. Mimi nataka kuwa tajiri kusaidia umma wa Kiislamu, kujisaidia nafsi yangu na umma wa Kiislamu. Lakini hii lazima mtu afanye kazi, lazima ufanye biashara. Kama uko ni umeajiriwa, fanya bidii. Kama una talent, talanta fulani, itumie upate riziki ya halali, ndio uchumi wa Kiislamu ukue. Shukran sana Bi Suad kwa mazungumzo haya ya kipindi hiki cha kwanza, ambapo bado tunajaribu kujua huu uchumi wa Kiislamu ni nini, lakini kwanza tuchukue mapumziko mafupi, kisha tutakuwa na nyakurudi baada ya muda usiokuwa mrefu. Mpenzi mtazamaji, kipindi unachotazama ni Pesa Zako. Tunachukua mapumziko mafupi, tutarudi baada ya muda usiokuwa mrefu. Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, kipindi ni Pesa Zako. Kumbuka ni kipindi ambacho kinajaribu kupatia fursa ya kuweza kujifundisha jinsi ya kuweza kulinda mali yako, jinsi ya kuipata na kuweza kuitumia. Na kama ambavyo kipindi tumekuwa tukiendelea, tunazungumzia uchumi wa Kiislamu. Hiyo ndio mada yetu ya siku hii ya leo. Tutaka tujue uchumi wa Kiislamu ni nini, na tumepatiwa maelezo yake japo kwa ufupi, na pia tumeweza kuambiwa tofauti ya uchumi wa Kiislamu na aina zingine za uchumi ukilinganisha na uchumi kama wa mtaji ambao unajulikana kama uchumi wa capitalism, na pia kuna uchumi wa communism. Na bila shaka pengine mpenzi mtazamaji pia ushasikia aina nyingine za uchumi mbalimbali, lakini kile tunachoangazia kwa hivi sasa ni uchumi wa Kiislamu. Natumai kuwa wewe kama Muislamu umepata kujua kuwa yale mali unaomiliki ama mfumo wa Kiislamu wa uchumi unamiliki mali ambayo ni ya Mwenyezi Mungu. Yale mali, kama wewe ni Muislamu unatumia uchumi wa Kiislamu, mali unayomiliki ni mali ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo inakuwa wewe ni msimamizi wa mali kama yale. Sasa tutapata kujua, ikiwa mimi ndio naisimamia mali kama yale, je, nafaa kuyatumia vipi? Ni mambo gani ambayo nafaa kufanya ili kuhakikisha kuwa yale mali hayatumiki vibaya, hayaharibiwi, na kuwa nitakuwa masuli kwa Mwenyezi Mungu? Katika studio tuko naye Bi Suad, ambaye ni mkufunzi wa masuala ya kifedha, ama professional financial coach, kwa kizungu ndivyo tunavyowapatia lakabu kama hiyo, sio professional. Unafundisha katika masuala ya finance na mtu kuweza kujiangalia kiuchumi na kupanga mambo yake kiuchumi. Na alhamdulillah pia na wewe unashughulikia sana sana kupitia huu mfumo wa Kiislamu, Islamic financial literacy. Nafikiria ni hapa hivi nchini ni kuwa huu ni mfumo ambao sasa ndoanza kushika kasi. Haujamaliza miaka 20 hapa hivi nchini. Ni mfumo ulianza miaka 2000 kama sijakosea. Kwa hivyo haujakuwa hivi kwa muda mrefu, ni kuonyesha kuwa tunawahitajia sana mtufundishe masuala kama haya. Tuweze kujua mimi nikiwa na mali katika Kiislamu, pengine ni mbinu gani nafaa kuwa nazo kuhakikisha kuwa mali kama yale na kuwa ni mwenye kuweza kuyachunga na kuyaangalia. Bi Suad, sasa tuingie katika swali lingine. Wewe kama professional Islamic financial coach, pengine ni tatizo gani kubwa sisi Waislamu tunalo kuhusiana na masuala ya pesa na uchumi wa Kiislamu, huwa wakumbana nalo mara kwa mara? Ni changamoto zipi ziko nje kuhusiana na Islamic financial literacy? Of Islamic financial literacy. Naam. Okay, mwanzo kuna watu, kuna tofauti, shida tofauti tofauti. Kuna wale watu ambao wanatakwambia mimi sijui nitafanya nini. Fahamu, so hujui utapata vipi namna ya kupata fedha ama pesa. Kuna wale ambao already ima wameajiriwa kazi ama wanafanya biashara zao, hawajui namna ya kujipanga, kujibudget. Shafahamu? So utaona mtu anafanya kazi miaka mpaka ameretire. Alafu anajiuliza mimi pesa hizi zote ziko wapi? Hiyo ni namna ya planning. Naam. Okay. Kuna wengine ambao wanafanya biashara na hawajui ni nini halali na nini haramu katika biashara zao. So wana deal na riba. Wajua riba, watu sasa wanavofikiria mshtama riba ni banks. Kuna riba ambao unafanya baina kwa biashara zako, na wewe hujui kama unaingilia na una deal na riba.
So kuna ile kutojua, ignorance ya Islamic finance na Islamic financial dealings. So kuna shida nyingi. Lakini, so hizi ni shida ambao tutajaribu kwenye mada hii kutatua moja moja. Namna ya kubudget, kuplan your budget. Namna ya ku hizi dealings katika Islamic biashara zako. Zile ambao umekatazwa na zile ambao ziko sawa. So vitu vingi, lakini ukiangalia hizi vitu zote zina contribute kitu kwenye mujtama yetu. Ukiangalia sasa mujtama, kuna umaskini mwingi. Kuna utajiri kwa kwenye mikono ya watu kidogo ambao ina wealth distribution. Hiyo ni shida nyingine. Utaona the basic necessity ya kama masomo, nyumba, chakula, watu hawana. Hizi zote ni shida. Ki UN kwenye I think mwaka wa 2015 United Nations mataifa ya kiulimwengu wali identify 17 goals. Wakasema sisi tunataka hizi ziwe malengo yetu ya so that duniani watu waishi vizuri, lazima tu achieve hizi goals. Moja yuko kwenye nini? Kumaliza umaskini. Nyingine kumaliza njaa. Kuwa na maji masafi, afya bora, masomo, elimu bora, clean energy. Ukiangalia hizi, there were 17 goals. Dozile wakizita millennium sustainable goals. Development goals. Naam. Yeah, 17 sustainable development goals. So, wao wenyewe waliona vipi hii uchumi ambao tunawishia nao, ambao ni capitalism, ime create a lot of problems. So, wakasema, okay, wacha tuketi chini, to list hizi goals, by 2030, tujaribu, tumeachieve hizi goals. Sasa tuko 2024, 6 years to go. Naam. Hakuna umaskini umezidi. Na hali inazidi kuwa mbaya zaidi. So, hakuna solution haiwezi patikana kwa capitalism. Ama uchumi wote mwingine. Solution yapatikana kwa Islamic economics, ambao ni uchumi wa Kiislamu. Na Mwenyezi Mungu alivoleta hii, ndio maana we keep on saying Islam is a way of life. Uislamu ni namna ya kuishi. Maana tumeambiwa vipi tutaishi. Moja ya lengo ya uchumi wa Kiislamu ni kuondosha poverty, umaskini duniani. Utaondoshwa vipi umaskini? Tumeambiwa pia. Tunaanza tulivyosema kabla kidogo kuwa mali yatoka kwa Mwenyezi Mungu. So wewe binadamu ukiwa unajua kwa hii mali si yangu, ni ya Mwenyezi Mungu, utaitumia vile alivyokuamrisha. Na Mwenyezi Mungu amesema nini? Toeni sadaka na toeni zaka. So khudhu min amwali, hiyo ni suratu Tauba. Khudh min amwalikum sadaka tutahhirukum wa tuzakihim biha wa salli alayhim inna salawatuka sakanu lahum wallahu samiun alim. Mwenyezi Mungu akwambia toa zaka na toa sadaka, itakuwa ni namna ya kusafisha mali yako. So wewe binadamu mwenye biashara ambao umefika nasab ya kutoa zaka, kiwango ndio nasab, kiwango fulani ya kutoa zaka, na ile mali imeketi na wewe kwa mwaka, lazima utoe. Hiyo ni haki ya maskini juu yako. Kwa hivyo humfanyii kama favor. Unaona sasa dunia tunaoishi, mashirika unashasikia hizi CSR, corporate social responsibility. Kila shirika, kila every company iko nayo. Lakini wanaisoa kama wakitoa ile mali ama nini, it's like tunawasaidia favor. Hii mali ni yetu, kwa hivyo kutoa kwa hiari. Kwa hiari. Naam. Dini ya Kiislamu ni kinyume. Ni lazima utoe zaka, ni lazima utoe kwa kila mtu ambaye afaa toe zaka. Sitotaka kuingilia sana kwa sababu ya time. Lakini zaka lazima utoe, na hiyo ni haki ya maskini juu yako. Bisuad, kuna swali hapa hivi linalengalenga kwenye nyume ya kichwa changu, ni kuwa tuwaona mashirika kama UN na mabanki makubwa makubwa yamejaribu kuja na mbinu na njia fulani za kusema watajaribu kumaliza umaskini, lakini tuwaona kuwa umaskini ndio wazidi. Mfumo wa Kiislamu tayari ushaika njia kama hizi, lakini bado pia tuwaona kuna ule uzito wa kuweza kutoka mahali tulipo kufikia mahali pengine dini yetu imetupangia. Wewe katika shughuli zako za kuweza kutoa mafunzo kama haya, tuzungumzia ya Islamic finance na jinsi ya kujipanga na kuweka mipango kama ile,
pengine wale watu wazungumza nao bila shaka ni watu wanakuja kutafuta suluhu kutoka kwako, wapatie kwa uzuri waweze kujua dini ya Kiislamu imesema vipi tutakavyotatua swala fulani. Pengine masala ambayo unapata yanajirudia katika hili swala la Uislamu na kutatua umaskini, wani masala yapi haswa? Ni elimu sisi kama Uislamu hatuna kuhusiana na uchumi wote kwa jumla, ama ni kitu kipi haswa ndio kinachangia katika mfumo wa Kiislamu kufeli kutatua shida kama hizi? Okay, ukiangalia sasa shida tulionao kwa dunia time wakati tunaoishi nao ni kuwa mwanzo kuna hiyo ignorance kwa watu, hawajui namna ya kutaamal na hii mali. Kuna watu ukiangalia hivi sasa time tunaishi, zakat system duniani si Kenya peke yake. Zakat system inavotolewa, vipi watu wanavotoa na vipi inakuwa distributed haiko sawa. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam there was a central distribution system, baitul mal, watu wote mali yote inaekwa pale, kuna watu ambao wanaisimamia na inatolewa inavyotakikana, so inafika. Lakini sasa watu wanatoa zaka vipi? Kila mtu anatoa kivyake, huyu anamjua huyu, ushafahamu huyu ni familia yangu. Lakini wale waskini ambao hawajulikani na hazifiki hizi zaka kwao, so mimi nasema it's lazima kwa uchumi wa Kiislamu ufike ile potential yake, ni kuwa we go back kwa ile practices zinavyotakikana. Zakat na sadaka itolewe inavyotakikana. Lakini hiyo pia kuna changamoto nyingi, kuna ufisadi, watu hawamini mimi natoa zaka, hii zaka hazifiki, watu wanazila. So hizo ni changamoto ambazo zinafanya uchumi wa Kiislamu usiwe vile tunavyo expect. Kuna ufisadi, hatuna system ya distribution ya sawa sawa. Kuna ignorance, watu hawajui hata mimi nafani toe zaka. Tunasema zaka ni wa matajiri. Kuna watu wengine wanafikiria kutoa sadaka mpaka niwe tajiri. Sadaka unaweza toa hata hicho chako kidogo, unatoa sadaka. Mwenyezi Mungu amesema ukitoa sadaka wazidi kupata, yaingia baraka. Lakini nani, watu wangapi kama Uislamu wanatoa sadaka? Kila mtu anangojea kupewa. So hii ndo I'll say ni kitu ambao changamoto mkubwa ambao inafanya Uislamu urudi nyuma. Uchumi wa Kiislamu ni kuwa tunataka kupewa, hatutaki kutoa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini? Mkono wa juu ni bora kuliko mkono wa chini, anayetoa ni bora kuliko anayepokea. Kwa hivyo lazima tufanye bidii hata hicho chako kidogo. Naam. Toa. Usiongojewe kupewa. Kwa hivyo I think hiyo ni moja ya changamoto ya kufanya uchumi wa Kiislamu usiwe vile tunavyo expect, ni kuwa hatujui, na pia kuna ufisadi mwingi. Zakat system haiko sawa, it's not strong, haiko sawa, haijathibitika. In fact hata hatujaiandaa. Kama hapa hivi kwetu nchini utasikia kila mtu yupokea zaka. Shirika hili limejitolea la pokea zaka nini. Kwa hivyo inaonyesha kuna kule kusambaa kwa pesa kidogo katika mambo ambayo pia atakuwa ni machache, asaidi sana. Ni kinyume na kuwa na chungu kimoja sote tuweke. Angalau kile chungu kimoja kisaidia hata kama watu 10 kushinda kuwa na viungu vidogo vidogo na vile viungu wavyosaidia pengine mtu mmoja mmoja na havimsaidii kwa njia ile bora zaidi. Bisuad, kuna swali ambalo nafikiria lingekuwa swali la kwanza mimi kwanza kukuuliza, lakini pia nitachukua hii fursa kuliuliza. Wewe kama mkufunzi wa masala ya financial literacy, ni nini haswa wafanya kama consultant na kama mkufunzi? Ni shughuli zipi haswa wazifanya? Ule mtu akija kutafuta huduma zako, ni nini haswa watarajia kutoka kwako? Okay, kuna hivi sasa wakati tunaishi, unajua maisha yanakuwa magumu. Okay. Na so kuna watu wengi watakuja watakwambia okay,
mimi niko na goals, financial goals. Mm. Nataka kununua ardhi, nataka kununua nyumba, lakini pesa yangu ni kidogo. Nita vipi nita achieve ile hino. So ni mwanzo ni kusaidia tu kuangalia namna ya kuplan, kujiplan mapato yako ile kama ni mshahara. Mm-hmm. Sana utaona wanaokuja hivi ni wenye kupokea mishahara na nini. Kwa upande wa biashara ni hiyo masala ya kutoa zakat. Utaona mtu biashara ni kubwa lakini paka leo watu hawajui vipi tunafaa tu compute zakat, tutoe vipi. Shafahamu. So hizi ni different ways lakini inaweza kusaidia kama ni as an individual mtu namna ya kubudget na namna ya pesa zako utaziinvest wapi. Alhamdulillah kwa sasa tuna wakati huu especially Kenya si kama mwanzo kuna Islamic banks, kuna Islamic investment banks zimeanza kufunguliwa, mm-hmm. Islamic insurance. So mtu Muislamu atakwambia mimi nina pesa na savings lakini nitazika wapi? How will I save? Exactly, nitazikuza vipi? Mm-hmm. Okay. So kuna njia tofauti tofauti. Kuna hawa ladies wenye kufanya chama. Naam. Wanachanga pamoja. Wanatupata pesa. Lakini somehow zile pesa zinatumika vipi? Mtu ataenda harusini, atacheza harusi zimeisha zote. Mhm. Sawa vile mnavochanga inawasaidia wakati wa shida. Hivyo hivyo mnaweza changa muka kuuza zile pesa pamoja. So some of the advices ambao na give na saidi wanawake ndio wanani approach sana. Kwa sababu kwa of course tunadili na wanawake saidi. Lakini ni kama vitu kama hivyo. Changeni pamoja, anzeni biashara pamoja. Ukianza biashara kuna faida na kuna hasara. Lazima mkubali hiyo. Kama wewe ni mama kuuza Mombasa, wanawake wengi wanafanya kazi biashara nyumbani. Wengi sana. Wenye kuuza nguo, wenye kuuza maviazi, kunyoza mboga. Hizi pesa zako hata kama ni kidogo, utafanya nini nazo? Unaanza leo uta save 100 kwa siku, kwa mwezi inakuwa ngapi? 3,000. So hiyo 3,000 nao utaifanya nini? Uikuze. So hizi ndo vitu ambao wanawake wanahitaji ni elimu ambao ni kwa advice. Kwa upande wa biashara zaidi ni zakat. Mm, kujua jinsi ya kucompute zakat na jinsi ya kulipa zakat. Na alhamdulillah kidogo Kenya naona kunazo some institutions zimeanza kuja. Kuna zakat Kenya imekuja. Mm. Kuna lot of consultancy za zakat watu wanatoa. Mm. So hii topic imeanza sasa kuwa revived. Na I feel ni sasa ni wakati mzuri watu wazungumzie zakat zaidi. Kila mwenye biashara awe amefanya lengo lake kubwa ni lazima mimi nijue hii zakat nita compute vipi na nita distribute vipi. Ikifanywa sawa sawa, mm-hmm. I feel in the years to come inshallah tutakuwa in a better place. Inshallah. Na katika hii shughuli yako ya consultancy pengine ni masala gani mtuweza kujia, lakini pia swali zuri ambalo umeweza kulileta kwangu ni hili swala la kujipanga na kuweka zile goals. Je, ni shida wa Kenya wote tunayo ama ni mimi peke yangu? Hiyo ni wa Kenya wote, trust me. Naam. Hiyo ni wa Kenya, it's a common problem. Kuweka goals na utaona tunaishi sasa kwa wakati ambao kuna lot of it's very superficial. Watu wanajionesha sana. Mm-hmm. Maisha ambao si yao. Watu wanatumia deni sana kutupeleka gari kubwa. Zote ni madeni. Most of them, sisemi zote. Mm-hmm. Majority ni madeni. So wewe binadamu ukiangalia watu wanavyoishi na wewe unataka. Lakini huangalii income yako. Lazima mtu aishi according na ile income anayo. Mm-hmm. Kama wewe ni wa kupeleka baskili, peleka baskili paka Mungu atakapofungulia. Zifanyie kazi zile. So lazima iwe kuna way ya kubudget, maybe katika tutaizungumzia vizuri zaidi. Naam. How do you budget your income? So that part of it unatumia kwa mahitaji yako ambao ni lazima yako na familia yako. Part of it ya kuinvest na part of it ya kusave. Hiyo ni muhimu. Na hizo vitu ambao utaona ni common lakini wakati wa kuipractice si rahisi. Mm. Yeah. Kama ya kuweka lengo hiyo, ya kuweka goal. Mm. Mimi mpaka sasa bado yanicheza chenga.
mwaka ukianza wasema taka nikifikiria sehemu hii niwe nimefanya hivi na hivi na hivi, lakini kila nikiamka wanaenda kinyume na kule nilikopanga. Na wasema kweli ni tatizo kubwa. Ni tatizo. Hiyo ni tatizo kubwa na ni kila mtu. Ni kila mtu na pia mashirika, tuseme kama watu walioungana kule mitaani. Utakuta kuna miungano ya vijana, kuna miungano ya wanawake. Watu wanakuja pamoja wajaribu kufanya kitu, lakini ni kwa mara mingi hawafaulu. Sasa waseme kutokana na kukosa hii taaluma, hii elimu ya kuweza kujua jinsi ya kupanga mambo kama haya. Okay, hii kuna sababu ni tofauti tofauti. Lakini maybe one of it ni kuwa hakuna proper planning. Kwa hivyo kama hukujipanga vizuri na huku kama unataka kufanya certain project ama kitu, lazima uwe umefanya research inatosha. So saa ingine pia utaona watu wote wamekuja tufanye hii mara moja. Kufanya enough research, pesa zinapotea, watu wanaogopa, wanasema pesa zangu zilipotea. Lakini hiyo ni part of business. Muulize watu wote waliofanya biashara, lazima watakuwa wamepata hasara kwenye hiyo process. Lakini wewe kama pesa zako ni changa, you have to take calculated risk inaitwa. So unaangalia ile risk, hii ni risk is too much, hii pesa yangu itapotea hapo. Kuna risks zingine utasema hii inaweza kuanza. Kwa hivyo inataka a lot of research. Alafu pia kitu kingine, I feel tawakul. Pia hiyo ni kitu ambao wengi wetu binadamu tunaogopa. Kwa tawakul wamaanisha? Wewe ukishafanya research yako sawa sawa, ushakuwa na the right people na wewe kufanya biashara, you need to take your first step. Utawakal, unasema let me try. Hiyo pia tunaona ile woga, especially wenye kufanya biashara, kuanza biashara, wenye kuajiriwa, kutaka kuanza biashara, si rahisi. Na ndio pengine tuhitajia usaidizi kama nyinyi financial experts, tuje tuwaone nikuambie, pengine mimi nataka nafanya kazi, mshahara wangu ndio wana save kitu kidogo, nataka kuweka matatu barabarani. Uni advice. Pengine, utafanya vipi? Nijue kama ni biashara ita make sense, haito make sense. Kwa pia kuna umuhimu wa kuconsult. Ndio maana yote kuwa wewe umeingia katika ile upande wa consultancy, sababu kuna haja ya kushirikiana na watu wengine kutaka kujua ni kitu kipi kinaendelea, upate ufahamu kwa wale watu wanao elimu kama hizi. Ndio zile unapata mtu wakati enda kustaafu amefika miaka 60 ndio ataka kuanza kufanya biashara sasa. Hiyo mwanzo ni point nzuri. Mimi kama sasa kitu ambao nitawapa advice, najapa advice mwenyewe mwanzo na watu wote na wanaonisikiza hivi. Anza biashara ukiwa mdogo. Mdogo hata chuo kikuu. Chuo kikuu mdogo kwa umri. Kwa umri. Naam. When you are young. Si mdogo you, kikazi. And I mean when you are young. When you are young. At a young age anza kuinvest, kwanza kufanya biashara. Manake hapo una time mingi ya kufanya makosa na huna masuulia makubwa. Kama sasa age yetu already una masuulia makubwa, una familia. So kidogo unakuwa uoga, na kama huja, wewe maybe umeajiliwa miaka yote, unataka kuanza biashara baada umeretire, kuna uoga mwingi kwa sababu unaona kuna masuulia, hii pesa nikipoteza itakuwaje. So kuna ile uoga. Lakini ukianza at a young age, na hii naambia watu waliko vyuo vikuu, unao pesa, unapewa monthly allowance na wazazi yako. Usiketi tu, hii pesa utumie tu. Tayari ni capital. Hiyo already take it as, okay, hii nimepewa, they budget hivi. Hii nitaitumia. Panda matatu, lazima upande Uber. Naam. Save, anza biashara, hata kama kununua printer uprintie wanafunzi wenzako. Ujua hiyo ni biashara, at a young age. But utafanya makosa that age, utalearn. By the time ukifika 25, 30, umefanya makosa mingi, umelearn vitu vingi on the process. Kwa hivyo huna uoga tena ya kuanza biashara. Hiyo, I think, na biashara imekuwa encourage kidini. Yeah, tuambiwa kama kuna wafanyikazi, mashirika, yani partners wawili, watatu ni Mwenyezi Mungu. Kama wanashirikiana vizuri. Wakianza kudhulumiana ama kuleta, yani ino kuanza kugombana nini, then ile baraka inatoka. Inaonesha already dini ya Kiislamu ni dini ambayo ina encourage entrepreneurship, ufanyaji wa biashara.
Na kuna wengine mashallah kwa upande wa kuwa employed, they are good employees. Mm, mm. Hakuna kitu kibaya. If you are a good employee, wewe unasema mimi si mtu wa biashara, mimi ni mtu wa kufanya kazi. Jua tu namna kupanga pesa zako. You can still achieve a lot na mshahara wako. Naam. Ukijua kuipanga. Na wewe kama unajijua mimi ni mtu wa biashara, anza biashara yako na wewe bado ni mdogo. Fanya hayo makosa yote, kwa sababu lazima biashara utakosea huku na pale. As you're growing old, but it's not too late. KFC alianza biashara yake baada ya retire. KFC ni Kentucky. Kentucky Fried Chicken. Mm-hmm. Ah, naam. Ukiangalia historia yake baada ya retire, alindo ameanza kutengeza kuku akakosea, amemaliza pesa zake zote. Now where is it now? Iko mbali. Mm-hmm. So inataka bidii, consistency, determination na tawakkul. Utawakkal ala Allah. You do kila kitu unatakikana, alafu mwachie Mwenyezi Mungu. Like, kama unavyosema, inataka uwe Muislamu wa kweli uweze kufaulu katika biashara. Kweli. Naam. Naam. Katika kumalizia kipindi hiki, Bisuad, tunapozungumzia uchumi wa Kiislamu, mara nyingi katika dhana zetu kinachotujia katika vichwa vyetu ni benki. Pengine kwa uchache tu ama kwa juu, uchumi wa Kiislamu unafungamana na mambo yapi? Ni benki peke yake ama kuna masuala mengine mengi zaidi ambayo yanafungamana na uchumi huu kando na benki? So ukiangalia Islamic economics or Islamic finance, kuna different institutions. Kuna Islamic banks ambao ni mabenki ya Kiislamu. Kuna Islamic insurance ambao ni insurance takaful. Naam. Yeah, zinaitwa takaful. Kuna Islamic capital market, ni namna ya kuinvest pesa zako in an Islamic manner. So kuna institutions nyingi. Kuna Islamic wealth management. Islamic wealth management ni sasa okay, mimi nina pesa, wenye pesa hawajui watazimanage vipi. Pia kunazo institutions za kuzimanage according to sharia. Kwa sababu ukiangalia sasa, to be honest, a lot of investments duniani ni riba based, ni kwa sababu ni za riba. Lakini alhamdulillah ziko Islamic capital markets zimekuja. Hata Kenya sasa wamefungua iko Islamic insurance, we have takaful, unao takaful. So right now unaweza kuinsure gari yako with takaful. Kuna Islamic banks. Islamic banks, they've been in Kenya for long. Kutoka 2007, 2008, Islamic banks zilifungua. So hizi zote ni Islamic infrastructure on a broad, you know. Lakini wewe as an individual, I think kitu muhimu kama kuanzia kwako tu ni ile personal finance. I think hiyo ni kitu muhimu. Kabla hata hujaenda kwa mabank na manini, ile mapato unaopata kama ni umeandikwa kazi kama ya mshahara ama ni ya biashara yako, chochote unai plan vipi, budgeting, okay? Alafu lazima kuna part ya saving na lazima kuna part ya investments. I think hizo ni mada muhimu. Naam, ni mada muhimu ambayo mara nyingi wapata sisi kama Waislamu watachukulia ni mada ya kuzungumziwa na wala soko wa Islamu. Kwa mashirika ya soko ya Kiislamu utasikia zungumzia masuala ya sana. Kwa Islamu tusikie tukizungumzia masuala ya retirement. Mm. Na hili ni swala la muhimu sana, hasa sasa ukiangalia kuwa wanadamu wanaishi kwa umri mrefu. Sasa mimi nimetayarisha nini katika retirement yangu ama nategemea NSSF? Je, hiyo NSSF itanitosha? NSSF yenyewe ni halali? Kuna masuala kama ya kuangazia. Kuna mengi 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 zaidi katika swala hili la uchumi wa Kiislamu ambalo mimi nafikiria kuwa Waislamu hatujaanza kuyaangazia. Kuna development mingi zimetokea kule nje, kuna benki, kuna insurance, kuna sasa investment vehicles na mambo kama hayo, lakini hatujapata kama Waislamu fursa ya kuweza kuangazia institutions kama hizi kwa mtizamo wa Kiislamu. Na kwa bahati mbaya, kulingana na mtizamo wangu, ni kuwa sisi kama Waislamu tunapozungumzia masala ya pesa, mara mingi watu yaangalia kwanza ni haramu, sasa tutafuta njia ya kuihalalisha. Ushaona mtazamo kama huo? Tuangalia, ukimwambia Muislamu benki
hii ni benki ya Kiislamu, kwa kichwa chake picha ile alionayo kwanza ni kuwa ni haramu. Sasa nyinyi mjaribu kuhalalisha kitu haramu. Sasa ni kuonyesha kwa hivi kuna elimu kubwa hivi inahitaji kutolewa, kwa kuwa mtu akitoa senti zake afungue benki ya kusaidia ndio jamii nzima kwa jumla, lakini target yake ni Uislamu. Alafu Uislamu tu hatufaidiki na shirika kama lile, kuna hasara hivi yapatikana. Ni kwa ile benki hataki pata faida kutoka kwa wale wasio wa Uislamu, lakini kwa kuwa yule aliyokuwa akimfungulia hajafaidika, atasema ile katika objective zake kuna objective ambayo hajamit. Acha nisizungumze sana, ni masuala ambayo nikianza kuyazungumza huwa yanipandisha mori. Na naona kuwa muda wetu mkwisha, pende tu nikupatie fursa ya kuweza kukamilisha kipindi kama hiki, alafu inshallah tutakapokutana tutapanga sasa mengine mengi, tuanze kuingia pengine kwa undani, tuangalie hizi sectors moja baada ya nyingine, ili Uislamu tuweze kufaidika, Uislamu tuweze kupata hii elimu. Na umuhimu ni kuwa tuanze kufungua ya mazungumzo ya kuwe ni open. Tuwakaribishe watazamaji wetu wawe wenye kuchangia katika kipindi hiki, na wawe wenye kufuatilia kwa upana na uzaidi, ili sote tuweze kufaidika. Hii ni biashara, na ni kama ulivyosema kuwa mkono wa kutoa ni bora zaidi kushinda mkono wa kupokea. Kwa bahati mbaya sasa, kwa wakati huu sasa, Waislamu wengi tuko katika mkono wa kupokea. Nikupatie fursa ya kufunga kipindi, alafu inshallah katika kipindi kijacho tutakuwa nanyo kuangalia masala haya zaidi kwa undani. Shukran. So mimi nitamalizia na hadithi ya Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, son of Adam, mtoto wa Adam, ataulizwa vitu vitano siku ya kiyama. Ataulizwa ameishi vipi, ametumia vipi ujana wake, amepata vipi mapato yake, mali yake ameipata vipi, ameitumia vipi, na amefanya nini na elimu yake. So unaona katika hizi maswali matano, mawili inauliza kuhusu mali, uchumi. Kwa hivyo inakuonesha tu umuhimu wa pesa, namna ya kuipata na namna ya kuitumia. So mujtama wetu hawakuweka mambo ya pesa mbele sana, wanaweka mambo zaidi especially Uislamu, ibada, which ni sawa, ibada ni muhimu, lakini kitu ukijua utaulizwa vitu viwili kesho. Umepata vipi pesa zako na umezitumia vipi? Hii already inakuonesha ni muhimu uwe na elimu ya kiuchumi na ya kifedha. So ni encouragement kwa wanaonisikiza hivi sasa, na hususan wanaokulia vijana, kuwa change your mindset, mentality ya kuwa mimi nitafanya bidii nipate pesa, nikuze riski, yani nifanye bidii nikupate pesa ya halali, na nitaitumia inavyotakikana. Kwa hivyo kila mtu ajue pesa vipi kupata pesa ya halali na vipi kutumia pesa sawa sawa. Hizi ni two things ambao kila binadamu Muislamu anafaa ajue. So nitataka kumalizia na hiyo. Kama unavyosema, hii ni topic kubwa sana, ina mambo mengi sana, lakini ni elimu ambayo kwa hivi sasa kwa mujtama yetu ya Kiislamu is lacking, na ni muhimu kuwa na topics kama hizi, mada za pesa zako, so that we kuze hii knowledge. Naam. Shukran sana Bi Suad Hamid Bafagi. Mpenzi mtazamaji, kama ulivyosikia, ni mada muhimu sana hii ya kuweza kugusia na kuweza kujua mipaka yako iko wapi, lakini pia zile fursa ambazo umepata na dini ya Kiislamu katika kuweza kukuza uchumi wako. Bila shaka kuna mengi tutajaribu tuwe nwenye kuyagusia hapa hivi, tukitumai kuwa Bi Suad utaendelea kuwa mgeni wetu japo kwa vipindi kadhaa, tukijaribu kuangalia mipango ya kuweza kufanya kipindi kama hiki kiwe ni kipindi kitakuwa chenye kurejelewa, kama sio kila siku basi ni kila juma, tuweze kuwafaidi watazamaji wetu na tuweze kujua jinsi ya kuweza kuzipata pesa hizi na kuweza kuzikuza, ndio tuweze kukuza pia na dini yetu. Mpenzi mtazamaji, sina mengi ya kuongeza. Jina langu limekuwa ni Idi Mosiani, na kipindi ambacho mko kitazama ni Pesa Zako. Hadi wiki ijayo, na kutakia utazamaji mwema na kutakia pia wakati mwema. Maasalamu.